Shirika la Msalaba Mwekundu kwa sasa tumeweza kufikia familia 4,800 kwa njia ya kupeana chakula katika sub county 3, ambapo sub county zile ambazo zimeathirika zaidi ni sub county ya Samburu East na Samburu North, na sehemu za Samburu East vile vile zimeweza kuathirika na hii janga la ukame. Kwa sasa pia tunaangalia kwamba wakati wa ukame wafugaji wameweza kupoteza mifugo yao, na kama shirika kupitia KMC tunafanya maneno inaitwa animal offtake, kuweza kusaidia wale familia ambao wanaweza kupoteza wanyama wao kwa njia ya kuchinja na kupatiana yale nyama kwa wananchi ili waweze kuitumia nyumbani, na pia kuweza kulipa wale wafugaji ile hela ndiposa waweze kuweza kuitumia kwa njia nyingine. Na pia tumeweza kufikia familia 1,700 kwa njia ya kupatiana pesa ambayo kwa njia ya kimombo ni cash voucher assistance, ambapo pia tunangalia zile familia ambao zimeathirika katika hizo sub county 3 ya Samburu. Wakina mama na watoto wakati kama huu ndio waathirika zaidi, na pia kuna wale ambao wako katika jamii kama wazee, wale ambao ni wagonjwa pia wanastahili kusaidiwa kwa njia moja ama nyingine kuweza kupata chakula ile hata ile dawa wanazitumia iweze kukua katika waweze kuitumia vizuri na wasiweze kuruka njia moja ama nyingine kuzitumia kwa sababu hakuna chakula. Samburu North kwa sasa tumekuwa kwa muda kuanzia janga la ukame ianze katika nchi yetu, na vile tunapata msaada tutazidi kupeana chakula na pia
kupatiana fedha kupitia cash transfer program ili tuweze tukafikia familia zaidi. Lengo letu kuu ni ya kwamba mtu asiwe akapoteza maisha kwa sababu ya jilali kwa wakati huu, ili waweze kuokolewa kupitia haya msaada ambao tunapatiana. Samburu Kaskazini tumeweza kufikia familia 700 kupitia cash transfer program, na kwa chakula tumeweza kufikia familia 1500. Tiana kila familia unga kiasi ya kilo 20, mafuta lita moja, maharagwe kilo 5 na chumvi gramu 500. Tuko na watu 100 ambaye wa PWD ni watu 42. Alafu wale wanaishi na ukimwi ni watu 58. Kwa hivyo siku ya leo shirika la Msalaba Mwekundu wameweza kusaidia watu 100. Tunashukuru shirika hili kwa sababu wameweza kusaidia siku ya leo. Hao watu ambao wameishi na ama vulnerable community, tunashukuru siku ya leo manake wame hii jilali na mambo mengi ya ulemavu katika maisha yao walikuwa ameleta maisha yao chini sana. Lakini kwa leo tunashukuru shirika kwa sababu wametenda mambo la ajabu. Hii watu watafaidika kwa siku tuseme kwa wiki mzima bila kuona tatizo ambayo tatizo la njaa. Hata serikali kwa jumla aweze kusaidia hii watu wakati huu za hii ukame. Hii ndio watu wa kwanza ambaye anaangamizwa na ukame kwa sababu mara hawezi enda hata kuokota kuni kwa misitu, chota maji mahali, hawatafanya hiyo kandarasi kuweza kujimudu wao wenyewe. Lakini kwa msaada kama hii ya serikali wametoa ama shirika la Msalaba Mwekundu, tungeomba watusaidie. Kama sasa venye amesaidia watu wa 100 kwa siku ya leo, tunaweza sema hao watu wataishi bila kuona njaa kwa wiki moja ama siku 10. Na tukihitaji msaada kwa sababu tuko wengi, sio tu tuko 42 ambao wamefaidika siku ya leo, tuko wengi karibu watu 454 katika sub county ya Samburu. Kwa hivyo tukiomba sana serikali aweze kutuongezea ratio, aweze kutufikia kila mmoja. Kuna watu wanaitwa bedridden ambao wanalala tu vitandani hawataamka. Ninashukuru kwa Red Cross ambaye ametupa nafasi ya kuuza mbuzi. Hii si zimekonda. Imetusaidia kabisa kwa sababu ukame imemaliza mbuzi yetu, ng'ombe, imefagia yote. Tunaona sasa afadhali kidogo kwa sababu Red Cross imetusaidia. Red Cross kwa sababu ametusaidia kwa ukame. Na hii ukame wajamani kali zaidi. Lakini tunashukuru. Tule ametusaidia, ametupea chakula, ametupea kamboga, ndio mbuzi, mboga ndio mbuzi. Lakini tunashukuru zaidi.